Sasa ndugu zangu wane, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Sasa leo tupo kwenye kipindi chetu pendwa kabisa. Leo tutaangalia top 10 ya vichekesho bungeni. Vichekesho 10 bora bungeni. Sasa bila kukuchosha na wewe bila kunichosha mimi, bila kukupotezea muda na wewe bila kunipotezea mimi muda, hebu twende tuone kichekesho namba 10. Kura chuma hicho. Viwanda na hasa kwa uzoezi chuma kwa nchi tu. Studies zimefanyika, wenzetu South Africa wanachimba chuma. Egypt wanachimba chuma. Libya wanachimba chuma. Sasa hizi hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia ruhusu. Hicho ndicho kichekesho kimeshika namba 10. Sasa twende tuone namba 9. Kura chuma hicho. Mfano tukiimba sijui nyegezi kwetu Mwanza nyegezi. Wimbo kama huu. Mheshimiwa Nuru unavunja kanuni Mheshimiwa Nuru. Samahani Mheshimiwa. Endelea Mheshimiwa. Sasa tuangalie namba 8. Kura chuma hicho. Mheshimiwa, maji sio mchezo. Uwezi kuishi bila maji. Uwezi kurara na mama bila maji. Bila maji hakuna kila kitu. Watoto wapatikani bila maji. Sasa twende tukaangalie namba 7. Kura chuma hicho. Trilioni 360 haziko kwenye trabu na trat. Ni kitu tofauti. Hazipo kabisa. Kwenye nini? Kwenye trabu na trat. Ndio nini? Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi. Maana yake nini? Trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya trabu na trat. Sawa. Haya tukaangalie namba 6. Kura chuma hicho. Lakini sasa tatizo ya maendeleo shauku inakuwa kubwa. Kadri unavyopanua ndivyo watu wanavyotamani, au sio? Kwa hiyo sasa mtu mwenzako ana umeme, wewe huna umeme. Ndivyo. Mheshimiwa Spika nasema hivi. Haya jaja twende namba 5. Kura chuma hicho. Tuangalie namba 4. Kura chuma hicho. Uliona kulikuwa na makelele kidogo, ilitokana na Mheshimiwa Ali King kututukana na kutuita mbwa. Sasa kiti kitaangalia namna ya kumrekebisha, lakini mimi kama rafiki yangu namsamehe kwa sababu ni rafiki yangu, tunakunywa naye pombe na tunakula naye kiti moto Sheikh Ali King. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, nakula naye sana kiti moto. Mheshimiwa Ali King, kwa kutokutoa taarifa manake umeafiki. Mheshimiwa Ali King, nimekuona. Mheshimiwa Mbilinyi, dakika moja bwana. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Ali King, tafadhali. Asante mwenyekiti. Kwanza nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sikumwita mtumbwa. Nilisikia sauti za na mimi nikasema nimesikia sauti za mbwa, sitoweza kuendelea, watolewe nje kwanza. Kwa hiyo zile hilo usiendeleze. Hii taarifa nataka kutoa. Hili moja, nafikiri kwa kuwa mtu akitaka umaarufu ni lazima utaje jina la Kingi. Kwa hiyo mwache endelee tu. Asante Mheshimiwa Mbilinyi, tunalinda muda wako. Endelea kuchangia Mheshimiwa. Nashukuru hajakanusha kwamba tunakula naye kiti moto, ila yeye hapendi ya mafuta. Yeye hapendi ya mafuta. Mheshimiwa Spika. Haya jaja twende namba 3. Kura chuma hicho. Kama serikali haina dini na pombe ni dhambi, hizi pombe zinafanya nini hapa nchini?
Smirnoff. Nisaidia kutoa mama. Greenfish, hiyo inaitwa sijui Greenfish, wanywa pombe wanajua. Sijui kuna Hennessy, kuna Jack Daniels, kuna nini, hii inaitwa ni Hennessy nyingine. Hii inaitwaje? Inaitwa Gordon Stone. Haya, naomba hizi za Tanzania. Hizi ndo za kwetu za Tanzania zinazozalishwa hapa Kevanti na Konyagi. Mheshimiwa Spika, swali langu, hizi zote nimenunua kwa Morena kwa Mheshimiwa Shabibi. Zinagharimu zaidi ya 500,000 hapa zilipo. Swali najiuliza, hizi pombe zinafanya nini? Tafsiri yake wako watu ambao wanatumia hizi. Nataka niwaulize Watanzania wenzangu walioko huko nje na wabunge walioko huko. Ni nani ambaye mtoto wake akaenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha TBL atakataa? Atasema ni dhambi. Tufanye sasa hivi, ni mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha TBL wale Tanzania Breweries. Nani atazungumzia maswala ya dhambi hapa? Nataka kujua ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kazi kwenye kiwanda cha Konyagi? Ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kwenye kiwanda cha Kevanti? Wangapi hawapati hiyo mishahara? Sasa mimi najiuliza, kwa nini pombe zetu mfano wa pombe wa gongo zinamwagwa? Vijana wenzangu kule wakimbiza mwenge kule Mtwara walimwaga pombe za Watanzania wapika gongo. Kwa nini tunadharau ubunifu wa Watanzania? Kwa nini tunadharau mawazo ambayo Watanzania? Sasa mimi najiuliza, kwani viwanda maana yake nini? Viwanda si vinaanza na wazo. Mtu akipata wazo, si ndio atengeneze bidhaa kwa hali ya kawaida? Au China wanaotuletea makolokolo fake humu nchini kwetu wanafanyaje? China kila mtu, hata mtoto wa miaka 10 wana kiwanda chao, wanatengeneza maproduct mabovu, ndio wanatuletea huku kwenye nchi zetu. Sasa sisi kama yuko Mtanzania ambaye anaweza akapata wazo la kutengeneza gongo mpaka watu wakalewa, jamani, si Mtanzania huyu alipaswa apewe sapoti? Sasa nyie ubunifu ambao mnataka ubunifu upi? Mheshimiwa Spika, angalia pombe hizi zote ambazo unaziona. Nikaenda siku moja Mheshimiwa Waziri Bashe akiwa anaongea huko kwenye viwanda vyake vya miwa huko, anapongeza namna ambavyo wanazalisha sukari. Akawa anasema namna ambavyo wanazalisha molasses wanauza kwenye nchi za nje ambazo wao ndio wanatuzalishia majini, wanatuletea sisi tunakunywa. Yaani molasses inatengenezwa kwetu, alafu wanasafirisha kwenda nje, sisi tunarudi tukaanza kunywa pombe. Imani zetu sisi zinasema pombe ni dhambi. Sasa hii dhambi inafanya nini hapa nchini kwetu? Mheshimiwa Spika, taarifa. Kiwanda cha Mtibwa mwaka huu wa fedha walizalisha molasses tani 713. Mheshimiwa Condesta. Subiri kidogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Aida Kenani. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na uzuri wa hizo chupa, hiyo bidhaa iliyoweka mezani, hata watumiaji wengi hawajui imetengenezwa na vitu gani. Lakini hiyo aina ya pombe inayotengenezwa Tanzania inafahamika kwamba material yake yanatoka shambani na yanatoka wapi. Kwa hiyo ni swala serikali kuongeza kuwapa motisha wanaotengeneza. Asante Mheshimiwa Spika. Napokea taarifa ya Mheshimiwa Aida. Yeye Mheshimiwa Aida wapiga kura yake ni subiri kidogo. Inabidi uitwe ndio uanze kuzungumza. Mheshimiwa Sichale, unapokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Spika, napokea. Na wewe kule Ilolo, Mafiati, kule Mabatini unawapiga kula wengi ambao mimi nawafahamu na ninawajua, wanatengeneza pombe za kienyeji. Kwa mimi na wewe tunawapiga kula ambao wanatengeneza pombe za kienyeji. Bahati mbaya inawezekana hawatengenezi gongo, lakini Kimpumu, Kindi, Common, Isute, zote hizo ni pombe za kienyeji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi najiuliza, tunapohubiri ubunifu upi ambao sisi kwenye nchi yetu tunahubiri ubunifu? Kuna wachangiaji wamepita hapa, aliongea Mheshimiwa Tawida Gallos jana. Akasema kuna vijana wa Kitanzania ambao tuangalie namba 2. Kura chuma hicho. Mheshimiwa niruhusu leo nionyeshe mambo. Niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa. Mheshimiwa Flate. Naongea mheshimiwa. Haiwezekani hapa. Mnyaa leo nimechukia. Mheshimiwa Mnyaa leo nimechukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo. Mzee
Mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa. Sasa wananchi waelewi. Wananchi waelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saa hizi mheshimiwa Spika. Wameweka vizuri kabisa hapa. Wameandika tena, wameongeza kilomita 25 tena. Wameongeza sawasawaje? Kutoka Labai hadi Haidom. Mwaka anasema kutoka Mbulu mpaka Garbabi. Mwaka anasema kutoka Labai mpaka Haidom. Sasa hili nini mheshimiwa? Mheshimiwa Flatei, sasa. Ndio mheshimiwa. Muda wako umekwisha. Nakuheshimu sana mheshimiwa Spika. Nakuheshimu sana. Unielewa, naheshimu hoteli bunge, naheshimu chama changu, naheshimu kila kitu. Asante sana. Mheshimiwa, naomba mwishoni kwa kweli kama jeshi niambie. Umeshaeleweka hoja yako. Muda wako umekwisha. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na mmeona alivyopiga sarakasi wale watunza amani humu ndani waliingia nusura waje wambebe Mheshimiwa Flatei, lakini sasa nimekulinda leo, ila hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani kwa ajili ya usalama wako, maana unaweza ukadondoka alafu watu wa Mbulu kule watatetewa na nani humu ndani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi asije mwingine akasema anapanda juu ya meza na mambo kama. Mheshimiwa David Mwakiposa. Haya jaja, tumeshaangalia namba 10 mpaka namba 2. Sasa tunakwenda kuangalia namba 1. Kura chuma hicho. Nakwambia Mheshimiwa Spika, sisi mpaka tarehe 30 kama hela yetu haikurudi, tunakuomba Mheshimiwa Spika uje Mtwara kupokea maandamano ya wakulima wa korosho wa mkoa wa Kusini, kwa sababu inaonekana serikali ya CCM sawasawa na patasi haifanyi kazi mpaka igongwe. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Spika, tarehe 1 mwezi wa 7 ufike Mtwara upokee maandamano ya wakulima wa korosho wanataka hela zao. Kuna taarifa Mheshimiwa Bungala? Nipe taarifa. Mheshimiwa Kakunda tafadhali. Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa msemaji, anaendelea kusema kwamba maandamano yanatakiwa yafanyike kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa kama ameshakamilisha utaratibu wa kisheria ndo anaweza akayatangaza, kama hajakamilisha hawezi kutangaza. Pokea taarifa hiyo Mheshimiwa Bungala. Mheshimiwa, taarifa yake butu. Mimi namwambia waziri kwanza mpaka 30 hela yetu mtugee. Kama kutugea tunafanya maandamano. Sasa una wasiwasi gani? Kama kutugea tutafuata sheria zote, na tunakuomba Mheshimiwa Spika uje kupokea maandamano ya wabunge wa mkoa wa Kusini, mikoa ya Kusini kwa ajili ya mpango. Aiza toa, aiza jiuzuru mpango. Kama si hivyo, Walangatilile la gesi naanza tena Kusini. Walangatilile lile. Wamandhara banafsi la yabuke jipigai mwenye ali. Tunakuomba Mheshimiwa Spika utupokelee maandamano yetu. Tunaanza upya. Sasa tumemaliza hiyo top 10 ya vichekesho vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa usisahau kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu Ndui Media. Asanteni sana.